Nianze kwanza kwa kuwaletea salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana, anawapenda sana. Nilimwaga kwamba leo nitakuwa maeneo haya. Amenituma niwafikishie salamu hizo za upendo. Pokeeni salamu hizo za upendo. Mheshimiwa Rais ameniambia pamoja na salamu hizo niwahakikishie yale mambo ambayo aliwaelezea wakati wa kampeni, na pia mkamuelezea kupitia wawakilishi wenu, na leo wameeleza baadhi ya maeneo ya kufanyia kazi. Yatafanywa kazi, na hiyo ndio kazi ya serikali ya awamu ya sita. Yatatekelezwa na kazi hiyo imeanza. Bali na hilo, pokeeni salamu kutoka kwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Anawasalimia sana, na yeye yuko katika majukumu mengine ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nikirejea kwenye mambo yaliyotajwa, baadhi ya mambo yaliyotajwa na wabunge wetu, Mheshimiwa Kairuki ameelezea kwa kina, lakini na Profesa Kitila ameelezea kwa kina, na yale ambayo yamebainishwa katika ilani ya uchaguzi yatatekelezwa, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, yatatekelezwa kwa kasi zaidi, kwa nguvu kubwa zaidi, kwa kuwa masuala hayo yana umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Ubungo. Natambua kazi iliyopo mbele yetu ya kujenga vivuko vya Msewe, Sahara, Mabibo pamoja na Sahara, Burahati. Natambua uwepo wa kazi ya ujenzi wa barabara ya Shoko Londa Mongela kilomita 3.4, Bima Msikitini Viwandani, New Bagamoyo, Shauri Madai, Ndafu, Mwai Kibaki pamoja na Makonde NSSF Kanisani. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ya Suka Bolani. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ya Bunju A Mbopo Madale kwa kiwango cha lami. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara pamoja na makaravati maeneo ya Mazulu, Ebonite, Goba Mwishehe, Ebeneza, Bwege Shimbi pamoja na Mpiji na John D, Lapazi, Beni, Kingazi A, Delin, Goba Awazi, Silayo, Msuguri na Mtipesa. Natambua mradi wa maji wa Msumi kutoka tenki la Tegeta. Natambua ukamilishaji wa ujenzi wa barabara ya Kibamba Mloganzila, sehemu ya Mloganzila na Mloganzila Citizen kilomita 8. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami, barabara za Msumi, Goba, Korea, Hondogo, Shija, Posta, Matembe na Sheki Bofu, Msikitini, Siza KKT, Segesera, Juma Ikanga na Ubungo Tiptop. Barabara ya Goba Kuzindi, Goba Majengo, Konoike, Malamba, Kingazi, Ufi, Makaburini, Njeteni, Makabe na Azimio. Natambua uwepo wa ujenzi wa barabara ambazo zinaendelea Kimara Bonyokwa kwa kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya Kibamba Kisopwa Kwembe Makondeko kwa awamu ya kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya Kibamba Magoe Mpiji kwa kiwango cha lami, ujenzi wa barabara ya King'ong'o kwa Msuguri, Urasa Mabibo Hostel, Makaburini, Tatedo kwa kiwango cha lami, pamoja na maeneo mengine kama yalivyoainishwa. Haya ni maeneo baadhi, lakini orodha nzima ya miradi ni mingi, na nikielezea yote
tutakosa muda. Yote inaenda kufanywa kazi, na haya ni baadhi ya maeneo ya miundombinu upande wa barabara za mitaani kwenye mitaa yetu, pamoja na orodha nzima ya miradi ya miundombinu kwa Dar es Salaam nzima ambayo iko kwa takribani kurasa 9. Hizi ambazo waheshimiwa mawaziri wameongelea zitajengwa, na mimi nielekeze waziri wa TAMISEMI pamoja na wa ujenzi, barabara hizi waaminini wakandarasi wazawa wakazijenge. Tulipitisha sheria ya kuruhusu wakandarasi wazawa wapewe kazi. Ni lazima tuanze kuwaamini wakandarasi wazawa wafanye hizi kazi. Inatokea barabara mpaka za mtaani kilomita 1, 2, 3, kilomita 4, tunakutana na wakandarasi wote wageni. Miaka zaidi ya 60 ya uhuru, lazima tuwaamini na tujenge nguvu ya wakandarasi wazawa. Kwanza, hii ni nchi yao, watakuwa wazalendo, watatekeleza mradi wakijua wanaifanyia kazi nchi yao. Na hili, waheshimiwa mawaziri, wala sio ubaguzi. Mungu ni mwema sana, kila watu waliwapa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania, wala msiogope kuwaamini na kuwapa kazi wafanye. Mimi ni toleo la mbali kabisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wapo mainjinia waliotangulia kama sisi, warika letu tumefika mpaka tunaweza kuaminiwa serikalini kuwa waziri mkuu. Injinia tuliyesoma naye anashindwaje kujenga barabara ya kilomita 1? Wapatieni kazi hawa wengine, hawa wanaokuja watasimamiwa na wakandarasi wazawa. Wawaombe kazi, wapewe subcontract, kama ambavyo miaka mingi Watanzania wazawa wamekuwa wakipewa subcontract na wageni, na kazi kubwa zinafanywa na wakandarasi wazawa. Hawa wanabaki kutembea na briefcase na suti. Kazi zinafanywa na wazawa, na wengine serikali inawalipa, wanawababaisha wazawa kuwapa fedha zao ambazo kazi imeshafanyika. Wapewe. Na sheria Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwapenda Watanzania alishaitunga, inaelekeza hivi. Ndugu wa Tanzania, duniani kote hakuna nchi ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikalini. Tunapojenga uzawa, tunapojenga uwezo wa wazawa, wanawaajiri watoto wa Kitanzania. Tunapowajengea uwezo wa Tanzania, wakawa na uwezo wa kujenga barabara kilomita 50, kilomita 100, pamoja na maeneo mengine kilomita 200, majengo na maeneo mengine. Hawa watu lazima wataajiri vijana wa Tanzania wanaohitimu masomo ngazi mbalimbali, wanaohitimu ujuzi mbalimbali, na hili liende sambamba hata katika maeneo mengine. Kazi inayoweza kufanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania, kwa sababu nchi hii wa Tanzania ni yao. Yapitiwe mpaka na maeneo ya biashara. Biashara zinazoweza kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania. Nielekeze idara inayohusika ipitie upya kwenye kazi, kwenye biashara, wapitie upya maeneo yote ambayo walishatoa leseni, wapitie na upya maeneo yanayoendelea kutoa leseni. Maeneo ambayo kazi inaweza kufanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania.
maeneo ya biashara ambayo biashara inaweza ikafanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania. Haya lazima tuambizane ukweli, kwa sababu Mungu aliumba kila watu, aliwapa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania. Na wale wengine na wenyewe wapewe kazi na Watanzania. Wala hatuna haja ya kuogopa kwamba wataharibu. Atakayeharibu tunashughulika naye. Na hata hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliosema na Mheshimiwa Waziri umesema, mfanyakazi yeyote mzembe, mla rushwa, wala msimhamishe, mfukuzeni kazi. Vijana wa Tanzania ambao wanaweza wakafanya kazi kwa uadilifu wapo wa kutosha. Kama zamani tulikuwa tunahamisha, enzi hizo hatukuwa na watu wa kutosha. Sasa hivi vijana wa Kitanzania wa kuweza kufanya tunao wengi. Ambaye anafanya kazi vizuri mpeni sifa zake. Tuna Watanzania wengi watumishi wanafanya kazi vizuri. Lakini wale wazembe, wavivu, wala rushwa, wala msiwahamishe. Asiharibu wilaya hii mkampeleka wilaya nyingine akaiharibu na hiyo. Mfukuzeni. Wekeni mwingine afanye hiyo kazi. Mheshimiwa mwenyeji wetu, tumepita kukagua maeneo yaliyoathirika. Na mimi niungane na Mheshimiwa Rais pamoja na waheshimiwa mawaziri waliotangulia kusema na wasemaji waliotangulia kutoa pole kwa wale wote walioathirika na tukio hili. Poleni sana. Tumekagua miundombinu, lakini tukio hili lina madhara ya upotevu wa maisha pia. Na kwenye upotevu wa maisha wapo na ambao hawakuhusika na hawakuwa na hatia. Kwenye imani yangu, damu ya mtu asiye na hatia kumwagika sio baraka. Na hili jambo lituelekeze Watanzania kwamba tunatakiwa tuangalie upya hatua zetu tunazochukua. Na ndio maana kwa ukubwa wa jambo hili, Mheshimiwa Rais ameunda tume. Na mimi niwaombe Watanzania, jambo hili alilofanya Mheshimiwa Rais sote tuliunge mkono. Ameunda tume ya Watanzania senior citizens, Watanzania wanaoheshimika, wafuatilie kwa kina jambo hili. Tujue, ni vizuri tukajua undani wake kwa jambo hili. Hili si jambo la kwenda kwa hisia tu, ni jambo kubwa, si jambo la kwenda kwa hisia. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametengeneza tume hiyo ya kuliangalia jambo hili. Na mimi niwaambieni Watanzania, kuna wakati tunasahau hali ya nchi yetu. Ndio maana mambo ya aina hii yanaweza yakatokea. Na yakishatokea na mambo ya aina hii yakitokea, tunayachukulia kwa uwepesi. Jambo kubwa na gumu tunalichukulia kwa uwepesi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye tume hii. Tuwaunge mkono wajumbe walioteuliwa, tuwape ushirikiano ili jambo hili liweze kutupa undani wa tukio hili jinsi lilivyofanyika na hatua stahiki za kuchukua. Hili si jambo dogo. Na kwa nyinyi ambao hamjafuatilia mienendo ya nchi nyingi za Kiafrika, mnaweza mkaliona jambo rahisi tu limetokea Tanzania. Na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka uchaguzi.
na wengine wanaweza wakalizungushia kwenye kamviringo kadogo ka vyama vya siasa. Mimi niwaambieni, mimi nimekuwa mtukutu wa kufuatilia mambo ya Pan-Africanism tangu harakati zile nimezifuatilia za mataifa, kuanzia yale yanapata uhuru na yalipopata uhuru na jinsi yalivyoenda. Fuatilieni. Waombe wa Tanzania tuwe makini. Tuilinde nchi yetu. Vijana wa Tanzania, tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Na niwaambie wana Dar es Salaam, Tanzania si mali ya serikali. Wala Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Si mali ya vyama vya siasa, wala si mali ya serikali. Ni mali yenu wa Tanzania. Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Nimefuatilia tukio na nimefuatilia hapa nilipopita. Ni ngumu kuamini kwamba hayo yametokea nchini kwetu na baadhi ya watu wanachukulia kama mviringo kadogo namna. Ukisema hawa wamechoma tu miundombinu. Miundombinu hii si mali ya serikali. Inaitwa miundombinu ya umma. Hii si mali ya serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimekaa pale hazina pale. Nimekaa pale hazina mara mbili. Mwanzo nikiwa naibu waziri na baadaye nimerudi nikiwa waziri. Hakuna fedha inaitwa hii ni fedha ya serikali. Haipo. Fedha inayojenga barabara, hakuna fedha inaitwa ya serikali. Fedha inayojenga barabara hii ni fedha yenu wa Tanzania. Fedha inayojenga zahanati ni fedha yenu. Kila Mtanzania mpaka mtoto mchanga anachangia kwenye fedha ya barabara, anachangia fedha ya zahanati, anachangia fedha, hata kile kinachoitwa kituo cha polisi si mali ya polisi, ni mali yenu wa Tanzania. Ukinunua shati kuna sehemu ya fedha inaenda kujenga barabara. Kufuatana na bei unayopewa, unajibana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, wa Tanzania mimi ninaowafahamu, hakuna anayelipa kodi kwa sababu ana mapesa mengi hata ametaka mengine yaende serikalini ili ijenge barabara. Wanajibana. Kuna aina ya maisha mmejinyima ili barabara hizi zijengwe. Kuna aina ya maisha mmejinyima ili vituo vya afya vijengwe. Si pesa ya serikali. Na hata palipoharibika mtajinyima tena tuparekebishe. Muulizeni hata mkulima, ni mkulima yupi anaweza akalima shamba lake na akaenda akaliwasha moto mwenyewe? Si hali ya kawaida hii. Hii si hali ya kawaida. Hakuna fedha inaitwa fedha ya serikali. Fedha ni yenu wa Tanzania. Ndio inayofanya maendeleo haya. Sasa waangalieni sasa wanaoshabikia, kwa sababu jambo hili pia limekuwa na mashabiki wengi na wengi wao hawako ndani ya nchi yetu. Hili jambo hamjaona hata viongozi wakiwa pale kiongozi wa chama cha siasa yule pale yuko na kamati kuu yake wako halijawa hata hivi. Wanaoshabikia wengi hawako hata hapa Tanzania. Hawako wao, hazipo familia zao, hamna uhakika kama bado wana uraia wa Tanzania, na hata kama wanaongea Kiswahili hamna hata uhakika kama bado ni wa Tanzania. Wanawaambia chomeni nchi yetu, chomeni barabara, chomeni na hospitali.
Mkishamaliza kuchoma hospitali, anaugua mtoto wako, hospitali ilishachomwa moto. Yeye na watoto wake wako na hospitali pale pale kuwa na mdomo huko ugaibuni walipo. Dar es Salaam shamba lao ni kutembea. Shamba lao ni miundombinu ya kumsogeza kutoka kituo kimoja kwenda cha pili. Maisha ya mwana Dar es Salaam, maisha yake ni kutoka, ni miundombinu ya kumtoa eneo moja kwenda nyingine. Sio serikali. Maisha ya mtu mmoja moja ya mwana Dar es Salaam ni kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Anakuwepo mtu, yeye yuko nje ya nchi, anakuambia choma kile kinachokusogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tutaishi. Mmejaribisha maisha ya siku 3-4 siku. Unaishi hivi. Yeye anayekuambia kule anakoishi barabara zao hawaruhusu hata kutupa kizibo cha chupa, ndiko anakoishi. Hawaruhusu hata kutupa karatasi, ndiko anakoishi yeye. Anakuambia yeye kwako choma. Na wewe huna fursa ya kwenda anakoishi, anayekuambia choma. Wamejipa haki kuwa wao ndo wa kweli, wamejipa haki wao ndo wapenda Tanzania. Mpenda Tanzania gani anayeweza kuambia uichome Tanzania? Mnajua uraia wao. Kiswahili ndio kinawafanya mseme yao kwa sababu anaandika Kiswahili kwamba ni wa Tanzania. Wengine wamehifadhiwa mahali tunajua. Wengine juzi tu walikuwa maskini wenzetu, wanaomba na vocha na hela na nauli. Sasa hivi wameshakuwa matajiri wa kutunza vijana wa kuandika mtandaoni. Wametoa wapi hizo pesa? Na yule aliyewapa ana maslahi gani na Tanzania? Yule aliyewapa atarejeshaje hizo fedha? Wote wale mkichoma zaidi nchi yenu, wao ndo wanalipwa zaidi. Wale wanaowalipa wana maslahi gani na Tanzania? Wanawatunza. Na yasema haya na waziri wa mambo ya nje akiwepo, wajue tunajua hiyo yote. Na mimi niwaambieni, niliwaambia mimi nimefuatilia siasa za Afrika. Kuanzia nchi zinapata uhuru, nimefuatilia hizo historia zao. Nchi zote zilizogundua rasilimali waliletewa uchonganishi wa aina hii. Zote. Wewe kafuatilia nchi zote zilizowahi kuwa na machafuko, sio nchi maskini kwenye rasilimali. Zote fuatilieni. Sasa Tanzania miaka yote imekuwa Tanzania ya amani. Eti miaka tunayogundua kwamba tunakuwa nchi miongoni mwa nchi 5-6 zenye gesi nyingi zaidi Afrika. Nchi 5-6 zenye akiba nyingi ya chuma. Nchi 5-6 zenye hifadhi nyingi zaidi ya makaa ya mawe. Nchi 5-6 zenye hifadhi ya madini adhimu mengi zaidi duniani. Mambo ya uranium, mambo ya nickel, Kabanga tu pale, ile deposit yake inaifanya Tanzania ile moja ya nchi tajiri ya deposit za uranium. Hivyo eti ndio muda wa Tanzania wanagawanyika. Na wanaopuliza zaidi hiyo filimbi hawako ndani ya nchi. Mmejua wanaongea na nani na nani? Mnajua wanatumwa na nani? Ni nani anayewalipa? Na mimi niwaambie, waliowatuma na waliotumwa, wale wanaomezea mate rasilimali za Tanzania. Rasilimali za Tanzania zitalindwa kwa gharama isiyohesabika, zitalindwa kwa gharama yote. Yeyote watameza mate mpaka yataisha.
madini ya Tanzania, rasilimali za Tanzania, gesi ya Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania. Watameza mate yataishi, na wale wanaowatumwa wawatume tu. Watanzania, amkeni. Hatupendi hivyo kama mnavyoambiwa kwamba mtu hayuko nchini, kakaa kule, anatunzwa yeye na familia yake na ukoo wake, alafu unaambiwa huyo ndo anayekupenda na anakuelekeza, pita hapa, ukachome na hapa, ukachome na hapa. Jambo la ajabu kabisa. Kaka yangu Profesa Kitila anakumbuka kule kwetu Unyirambani na Usukumani kule zamani kulikuwepo na tabia za kupiga watu. Sisi tulikuwa tunaonywa na wazazi wetu kwamba kama mmeenda zenu kuchunga, mwenzako akikwambia leo jioni twende tukapige wake zetu, kuwa makini. Ukifika yeye utakuwa unasikia mlio, kumbe anapiga ngozi ya ng'ombe. Wewe unakunja miguu na mikono wako, kesho wao wanaamka wako shambani. Anakuambiaje mtu choma nchi yako na yeye hayuko hapo, ya kwake hawagusi? Narudia tena, na waomba vijana wa Tanzania, Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Hii nchi si mali ya vyama vya siasa, hii nchi sio mali ya serikali, hii ni mali ya Watanzania. Watanzania, nchi hii ni mali yetu, na miundombinu yake yote hii. Narejea, hata ofisi ya serikali ya kijiji si mali ya serikali, ni dhamana, wanatumia dhamana ili Watanzania wakapate huduma. Hivyo pana kazi kubwa. Ukitaka kuona kinacholengwa ni rasilimali. Angalia maeneo yanayoguswa. Maeneo yanayoguswa ni maeneo sensitive ambayo binadamu wa kawaida hauwezi kuyagusa, ndio yanayoguswa. Unaanza kutengenezwa ugomvi unaohusisha dini zetu, unaohusisha imani zetu. Huyo mtu anaitakia mema nchi yetu. Ni familia gani ambayo utaikuta wao kwenye undugu wao wapo kwenye dini moja? Nani? Familia gani hiyo utakayoikuta iko hivyo? Tuna kama askofu, wazazi wao walizaliwa walikuwa Waislamu. Tuna mashehe, wazazi wao walikuwa Wakristo. Utaigusa familia gani ambayo wao kwenye ukoo wao wako kwenye dini yao tu peke yao, wao kwenye undugu wao na jamaa na kila jamaa wako kwenye dini hiyo yao, lakini tunaletewa mpaka hivi. Nimejaribu hata kufuatilia baadhi ya maeneo kwa sababu ni mfano, itifaki zingatiwe tu. Nikaangalia hata mtangulizi wangu, nadhani yeye ni wa msikitini, mke wake wa kanisani. Nina rafiki yangu mmoja waziri hivi, yeye wa kanisani, mamake wa msikitini, yeye wa msikitini, mamake wa kanisani. Na niwaombe viongozi wetu wa dini, mna haki na tunaheshimu sana ushauri wenu. Epukeni kupelekwa kwenye maeneo ya kugonganisha. Ikitoka kwenu itaenda kwa waumini wenu, na ikifika huko hatutakuwa na nchi tena. Kaeni, mbona mna fursa nzuri huwa mnakaa? Kaeni, rudini kwenye utaratibu wa kukaa. Hata kama kuna eneo mna mitazamo tofauti, kaeni muimalize mitazamo. Tubakize nchi yetu ikiwa moja. Sisi serikali tunashughulikia maeneo yote yaliyokuwa na tofauti, yanayoleta mianya kati ya serikali na taasisi, serikali na vikundi, serikali na vyama. Mheshimiwa Rais kwenye ofisi ya kazi ajira ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ameongeza na kitengo cha mahusiano kitafanya kazi hii.
Hii inaonesha ni namna gani Mheshimiwa Rais yuko concerned, anajali kuhakikisha Tanzania inabaki moja, anaweka umuhimu kuendeleza umoja wa Watanzania. Limetokea tukio kubwa, ametoa msamaha kwa vijana ambao walishiriki bila kuwa wanajua kitu gani kinachoendelea. Kazi yetu sote wa Tanzania. Na hata sasa ametoa msamaha kwenye taasisi za kidini ambazo na zenyewe kulikuwa na msukosuko hapa na pale. Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani natambua huko hapa. Baada ya hapa, fuatilia utaratibu mzuri, fanya utaratibu mzuri, ziandikie upya taasisi za kidini, miko yao, masharti yao ya uandikishaji yanafikia wapi, na vile ambazo zilikuwa na shida wape uangalizi wa miezi 6. Natambua ilikuwepo hii moja ya ufufuo na uzima, ifungulie, wape masharti ya uangalizi ndani ya miezi 6. Ziandikie taasisi za kidini zote kuzikumbusha miko na mipaka ya ufanyaji kazi sawasawa na sheria na katiba ya nchi yetu na masharti ya taasisi na masharti ya usajili waliopewa. Na nendeni mkayaangalie upya masharti. Akikosea mmoja, utaratibu wa kufunga kote una madhara kwa wananchi wetu, kwa sababu ibada ni ushirika kati ya binadamu na Mungu, sio na askofu wake wala shehe wake. Ni ibada, ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ndeni mkakiangalia vizuri hicho kipengele, ili akikosea shehe usiadhibiwe msikiti, na akikosea askofu wasiadhibiwe waumini wake, wasinyimwe waumini wake kufanya ibada, kufanya ushirika na Mungu wao. Mheshimiwa Rais anajali mahusiano ya nchi yetu, anajali umoja wa Watanzania, na sisi wasaidizi wake tutalifanya hilo jambo kikamilifu. Kwenye hii barabara, tukianza na maeneo haya yaliyoharibika, Wizara ya Ujenzi, TANROADS, DART, TAMISEMI, UDART na wadau wengine wote wanaohusika, anzeni mara moja, kaeni mara moja, mtengeneze utaratibu wa mpito. Chukueni mageti yale ambayo yalikuwepo, ambayo yalikuwa yatumike kwa hiyo shughuli nyingine, wekeni hata kwa umbali wa kuruka kituo kimoja wapo, ili mweke mageti yale, mrejeshe masuala ya mawasiliano, masuala ya internet, pamoja na masuala ya umeme, wakiwepo na TANESCO, pamoja na maeneo mengine ya ukusanyaji wa mapato. Ndani ya siku 10 tuone hii shughuli ikirejea katika hali yake ya kawaida. Kaeni kuanzia leo, myaratibu, husisheni wadau wote, wakandarasi, husisheni mabenki, husisheni wadau wote kwenye kila eneo ambako mnaona kuna mmoja wapo anahusika. Kaeni pamoja, tupate suluhisho la mpito wakati tunaandaa suluhisho kurejesha katika utaratibu wake wa kawaida. Hili ni jambo la muhimu ili Dar es Salaam irejee katika hali yake ya kawaida. Na mimi niwaombe wa Tanzania, miundombinu hii ikisharejea, twendeni sote tuwe walinzi. Hii ni mali yetu. Tuwe walinzi kila eneo ambako tuna rasilimali hizi. Ni mali yetu, tuilinde.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pia ulileta pendekezo la barabara ya kwenda mpaka Kibaha. Rekebisheni yale maeneo ambayo yalikuwa bado yako na zile blocks, ili kuweza kuruhusu magari yatumike barabara zote na kuleta uharaka wa utumiaji wa njia hiyo ya maeneo haya. Niseme eneo moja la mwisho, nikiwa nawapa pole wale wa biashara binafsi. Ndugu wa Tanzania, nilitangulia kusema pale mwanzo kwamba duniani kote hakuna nchi ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikalini. Na sisi hapa population yetu walio wengi ni vijana. Tuna vijana wengi wanahitimu darasa la 7. Tuna vijana wengi wanahitimu ngazi mbalimbali, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu. Kwa mwaka mmoja zaidi ya vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kutokea ngazi mbalimbali. Kwa hali ya kawaida vijana milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 hawawezi wakaajiriwa kwenye idara za serikali wote kila mwaka. Kama tunataka vijana hawa wapate ajira, ni lazima tuanze kujenga utaratibu wa kuheshimu sekta binafsi. Ndio maana serikali inajenga nguvu ya sekta binafsi, kuanzia kwa wakandarasi wazawa, wafanyabiashara, mifuko mbalimbali ya kusaidia vijana. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais ameunda wizara inayoshughulikia masuala ya vijana. Lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu sekta binafsi. Huyu anayekuambia choma na biashara za watu binafsi, anachoma na ajira za vijana wa Tanzania. Hachomi ya mwekezaji peke yake, anachoma na ajira za vijana wa Tanzania. Na tukikaa tukitulia tukatafakari vizuri bila jazba, tutajua Mtanzania halisi ni yupi. Anayekuambia kachome ajira za Watanzania, anakaa nje ya nchi kule, anahamasisha, anasema na watalii wasiende Tanzania. Akimaliza pale atawaambia na wameli msipitie Tanzania. Anajua fedha zile za watalii ndizo zinazotoa elimu bila ada kwa watoto wa Tanzania. Anajua fedha zile za watalii wakifanya ndizo zinazojenga zahanati, ndizo zinazonunua dawa, mama mjamzito apate dawa. Anakuambia yeye eti ni Mtanzania mzalendo. Lazima tuamke wa Tanzania, vijana wa Tanzania, lazima tuamke. Lazima tuamke, tuwakatae wazi watu wenye nia mbaya na nchi yetu kwa kiwango hicho. Nimeona orodha ya uharibifu ulivyofanyika. Nimepewa hapa.
ofisi za serikali za kata, ofisi za kata zaidi ya 700, mabasi ya mwendo kasi, nyumba binafsi, magari ya watu binafsi, vituo vya polisi, pikipiki za watu binafsi, haya yote ni mambo yanayowahusu Watanzania. Mahakama ni kwa ajili ya Watanzania. Biashara za watu binafsi ni kwa ajili ya Watanzania, na sasa tunaendelea kusisitiza hivyo kwamba ni lazima tuheshimu sekta binafsi, na sisi tunawaambia na watendaji wa serikali lazima waheshimu sekta binafsi kwa sababu ndio inayotoa ajira kwa Watanzania. Nirejee kutoa pole tena kwa wahusika waliopatwa na madhira hayo kwenye shughuli zao binafsi. Tumeanza kugombanishwa toto kabisa. Zilikuwepo sisi kwetu na yenyewe hiyo. Mtu anakuletea kitakataka kichwani hapa. Profesa, nadhani unakumbuka. Anakuambia hiki kitakataka ulichowekewa kichwani hapa kikidondoka huyu kakutukania mama yako. Si kitadondoka tu. Sasa kitu kichwani kitakataka kitakaa mpaka lini? Kitadondoka. Mnapigana. Na gombanisha unapigana. Mataifa yeyote tajiri yana sekta binafsi zilizoshiba, yana sekta binafsi, biashara za mtu mmoja. Hata hivi sasa tunavyosema tuondoe umaskini kwa Watanzania, sio umaskini wa serikali, tunataka umaskini wa Watanzania. Wataondokaje? Watakuwa na shughuli zao zinazowapa kipato. Wewe anayekwambia kachomeni biashara za watu anarudisha Watanzania kwenye umaskini. Watanzania si serikali, ni mtu mmoja. Ona mfano aliotoa mkuu wa mkoa na mheshimiwa waziri, na sisi wizara yetu tushiriki kwenye hatua ambazo zinapendekezwa na mkoa. Ona mfano anaotoa mkuu wa mkoa. Haya mambo wa Tanzania lazima tutafakari upya, na mimi nawasisitizia mambo haya. Moja, vijana wenzangu wa Tanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. 2, Tanzania si mali ya serikali, ni mali ya Watanzania. 3, Tanzania si mali ya vyama vya siasa. 4, tafakarini upya. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kwanza kununuliwa. Hawa wanaosajili watu wanakaa nchi za jirani, wanasajili watu, wanasajili vijana kuhamasisha usiku na mchana kwamba chomeni nchi yetu. Wamelipwa na nani? Nani anawatunza? Nani kawatuma? Na yule aliyewatuma ana maslahi gani na nchi yetu? Lazima tuone kinacholengwa ni rasilimali zetu. Hiyo sio kupendwa, kinacholengwa ni rasilimali zetu. Tano, inawezekana tukawa na mambo ambayo tunatakiwa kuyashughulikia.
tutayashughulikia tu tukiwa na umoja, tukiwa na amani. Moja akasema ni katiba, ipo na kwenye ilani. Tutaandika tu katiba kama tuna amani, tunaheshimiana na tuna umoja. Hamna katiba imewahi kuandikwa kwa mawe, kwamba kila mtu kashika jiwe lake mkononi wakaandika katiba. Haipo hiyo nchi. Na sisi tuna bahati moja nzuri sana, waheshimiwa mawaziri. Tuna katiba ambayo tuna katiba rasimu ile inayoitwa ya Warioba, document hiyo na yenyewe ipo, na tuna katiba inayoitwa pendekezo. Hatuna hata haja, ni jambo tu la kusema ipi tunayokubaliana, tunaanzia hapo. Hilo ni la kuuana. Lazima tuone kuna mahali tunachezewa. Ili wajipe heshima, wanataka kumuondolea heshima kila mtu. Wanajitahidi ili wapate heshima, wapate legitimacy ya kupotosha Watanzania. Wanamuondolea heshima kila mtu. Ndivyo walivyofanywa Libya, ndivyo walivyofanywa Angola, ndivyo wapi huku kwingine. Wanafanya hivi. Sasa hivi watu hata wakigombana wanaodaiana, moja ni serikali yao. Unaona, hatuwezi kukawa na nchi ya aina hii. Nilionaga kikatuni, mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu wewe unawekaga na utani, ngoja na mimi nikutania. Nilionaga kikatuni zamani hivi, jamaa wanamtania mke wa rais mmoja mkubwa kule, sitataja jina lake, kwa wakubwa kule. Akaambiwa, your wife is pregnant. Akasema, this must be Osama bin Laden. Watu wameshafika eneo la kila jambo likitokea wanasema hii ni serikali. Kwa nini hamshtuki? Mtu anakuja amebeba mabomu, anakatisha mpakani na ana uraia pacha wa nchi moja jirani na nchi moja ya majuu. Ana mabomu, anakatisha, anaingia nchini kwetu. Anaulizwa, unakuja na mabomu haya yote huku kwetu kufanya nini? Anasema, kwa sababu tumeambiwa kuna hali sio nzuri sana Tanzania, nimeenda kujilinda. Kama hali si nzuri sana, unaenda kufanya nini? Anakuja na mabomu. Hivi mmefuatilia kati ya mle vurugu zilipokuwa zinaendelea, mmefuatilia muone wangapi walikuwa na silaha? Mnakombanishwa tu na polisi. Hivi mnajua polisi waliodhurika ni wangapi? Hivi mnajua vyombo waliodhurika ni wangapi? Mnajua wangapi mle walikuwa na silaha? Hivi mnajua wangapi mle hata Kiswahili walikuwa waongea? Na mnachochewa muende tena. Wanajua mkishafika kiasi cha kuuana hamtaaminiana. Wanawategea pale. Wanajua mkishafika pale mtachukiana. Mkishamwaga damu ni unrepairable, ile haina fidia. Hairejei tena. Akatiza na mabomu. Watanzania, kataeni hiyo njia. Kuna kitu mnachezewa. Hiyo sio siasa. Mtu kukatiza na mabomu wala sio siasa. Angekatiza nayo likitokea mahali fulani hivi na watu wakadhurika, wanawahi wenyewe kuandika hiyo ni serikali. Tulieni, kuweni watulivu, kataeni kupelekwa kwenye uelekeo huo. Na wanaoandika watoto wenu, nendeni pale, wao na watoto wao hawapo hata hapa nchini.
wanajua waliowatuma wengine wana mabomu. Tangu lini Watanzania tumekuwa mtu binafsi unajilinda na mabomu? Tangu lini? Tubishane mambo mengine, na waomba Watanzania tubishane mambo mengine, tusibishane kuhusu jambo moja linaitwa Tanzania. Kila moja tutimize wajibu huo wa kuilinda nchi yetu. Ninaomba na waomba kabisa, kila moja tuilinde nchi yetu. Na waheshimiwa mawaziri, mtakapokaa, nitoe kauli ya mwisho. Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika. Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe. Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu sera na bunge pamoja na sekta zinazohusika, liratibuni hilo ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais fedha hizo ziende haraka zikarejeshe miundombinu, zirejeshe zahanati zinazotakiwa kuponya maisha ya Watanzania. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe Watanzania, niwaombe makundi mbalimbali, twendeni sote kwa kauli moja, tushauriane kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya makundi mbalimbali ya kwetu, taasisi za kidini, vyama vya siasa. Twendeni sote kwa kauli moja, tukubaliane mambo kama haya yaliyotokea yasitokee tena. Tofauti zetu, maeneo yetu ambayo tunahitaji kuyashughulikia, tukae tuyashughulikie, tukae tuyafanyie kazi, tukae tukubaliane, tukae tuyaratibu, tukae tuyajenge. Ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ameonyesha utayari huo. Kwa hiyo political will ya kiwango cha juu, utayari wa ofisi ya juu kabisa, milango iko wazi, na sisi wasaidizi wake ofisi zote milango iko wazi. Tukae tujadiliane yale ambayo yanatugawanya kama Watanzania, tuyamalize. Hatuna haja ya kupelekwa tena kwenye uelekeo ule ambao tumeona madhara yake. Madhara yake mengine hayana fidia, hayalipiki. Unrepairable, huwezi kurepair. Tuiache kabisa njia hiyo, twendeni tukae. Vijana wenzangu, najua na mambo yetu, mna wizara rasmi ambayo itasikiliza masuala haya, lakini mambo mengine ambayo yanatuhusu nchi kwa ujumla tutayasimamia kikamilifu ili heshima ya Tanzania iendelee katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa mawaziri pamoja na wananchi wote kwa ujumla, na washukuruni tena kwa mara nyingine kwa ushiriki wenu katika tukio hili muhimu. Wananchi wa Ubungo, wananchi wa Kibamba, na washukuruni sana. Hoja za wana Kibamba tumezichukua, hoja za wana Dar es Salaam tumezichukua. Twendeni tukaambizane kila mmoja wetu, Tanzania ni mali ya Watanzania. Amani ya Tanzania haina mbadala. Tuilinde nchi yetu na tulinde na rasilimali zake. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Na tuyafanye haya yote tukimtanguliza Mungu mbele. Na Mungu atatuwezesha. Mungu awabariki sana.